Mtazamaji, hapa tuko sasa hivi ni Huruma Grounds ambapo iko Mathare constituency, na tumepatana hapa na Bazu. Na baadaye kumbuka siku hii ya leo baadaye kuna launching ya Bahati mtoto wa Mathare. This time amesema si mtoto wa Diana tena, ameamua kuwa mtoto wa Mathare tournament launch, ambapo ni kumaanisha kwamba kwa sababu hapa watu wengi sana wanajua kwamba kuna crime sana, ni kumaanisha kwamba tukiweza ku understand venye vitu zinaweza happen huko kwa ground. Unajua Bahati pengine atakuwa pale ofisini na vitu kama hizo. So ndio sababu tuko na Bazu hapa. Ni aje bro? Fiti sana, nashukuru. So kwanza tuanzie hapa bro. Bahati anarudi nyumbani, na kurudi nyumbani kwake anakuja na tournament. Before kwanza tuone kwa tournament. Bahati amekuwa na amejulikana sana kutoka wimbo wake wa pale wa kwanza pale hivyo Didimo, tulikuwa tunamjua akiwa dancer, akabombea squeezy, tukaenda tukamjua kama mtoto wa Diana, akakuwa jamaa mzima hivi, akanunua magari nini. So achievements gani ambapo watu wa Mathare wamegain kutoka kwa Bahati? Sisi kama tuseme watu wa ball football sana tunaona apart from usanii zingine analeta benefit ya kusema kwamba either support other talents like football. Mathare hapa tulikuwa na only Maisa, ambao some of us ni founders wa Maisa, na baada ya Maisa kuondoka nafikiri kuna gap, na so Bahati anapokuja ameleta that, amerudisha that fire that anaweza support pia football na watoto especially, na pia watu wazima. So tournament kama hizi nafikiria zinatusaidia sana hapa mtaani, kwa sababu vile umesema Huruma imekuwa ni area crime rate ilikuwa juu. Bado ukiangalia wakati watu wanajiweka busy na football they nafanya hiyo rate inaenda down. So for us nafikiria kileta tournaments more and more itazidi kusaidia hiyo crime rate mtaa kama yetu Huruma na kipo watu busy. So kwanza kabisa, apart from tournament ambazo tumeona kwamba ameamua kwamba akuja nayo in full force, kuna miradi nyingine ambayo pengine unajua Bahati amekuwa anarun huku nje? Mimi najua sana sana usanii, na sana sana kuna time amekuja mtaani akasaidia vijana kwa mambo ya vitu kama shule, kapeana wakati wa COVID, wakati COVID ili hit pia alikuja mtaani akajaribu kupatia na chakula kwa watoto. So tunaona kuna benefits tu mingi za zenye amefanya, na tunaona akija zaidi hivi watu wengi watapata benefit, especially watu wa mashinani na Mathare. Kwako kama mwenyeji wa Mathare, unadhania kwamba Bahati anafaa kuishi huku kivyako au unafikiria nini? Kuishi kusema kweli si rahisi arudi, kwa sababu unajua ukiondoka mali ugonenda, lakini ni vizuri sana ukuje ukive back, kwa sababu mali ulitoka ni muhimu. So kama unaweza rudi back na kugive back vile anafanya, nafikiria kwetu ni sawa, si lazima uishi huku, manake Mungu pia anataka watu wazidi kwenda na maisha yao yakinawiri. So yeye hata akiwa hayuko huku lakini anakumbuka mali ametoka, kwetu nafikiria ni kitu ya manufaa. Wewe mwenyewe umekutana na Bahati? Nimemuona katika mambo mengi ya muziki, tukiwa pale Church Redeemed akiimba, manake hapo ndo tumeanzia. Na ya tumekutana kwa wakati wa muziki na mambo ya talent show. So basically ni kumaanisha kwamba hii tournament ambayo Bahati ameamua kuleta hapa on the ground hapa Huruma Grounds hapa Huruma John Saga, ni kumaanisha kwamba itapunguza crime na njia kubwa. Njia zingine pengine zipi ambazo unadhania kwamba hii tournament italeta? Ni faida gani zingine? Faida kubwa ni nafikiria niyo ni kubuild pia capacity. Unajua lazima pia watu watambue kwamba kuna watu wetu ambao wanafanya vitu. So pia hii tournament ina create platform kwa some of our stars, some of our icons ambao tume grow nao hapa. So nafikiria pia ni capacity building kwetu kama watu Huruma. Asante sana.